Bwana sifiwe. Ni Jumamosi asubuhi, mwezi wa 11 tarehe 7 2020. Tai wanakusanyika pamoja. Ni barua kutoka kwa ndugu Joseph Branham kutoka kwa nabii wa Mungu. Na kabla hatujaingia katika barua, nataka kusoma jambo fulani kutoka kwenye kitabu cha nyakati saba za kanisa, kwa sababu tunasoma nyakati saba za kanisa kwenye kitabu hicho, na hizi jumbe ndugu Branham alihubiri kutoka nje ya maskani ya Branham. Kwa hiyo hizi ni kwenye maelezo ya nyakati saba za kanisa. Hebu tuangalie hapa katika kitabu cha Kiingereza katika ukurasa wa 165 katika kitabu cha maelezo ya nyakati saba za kanisa katika toleo la Kiingereza. Ndugu Branham anasema, hapa tena tunaona neno likija kwa sababu ya Roho wa Mungu. Tena katika Yohana 16 mstari wa 13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, neno, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Neno lako ni kweli, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia neno la Mungu atayanena neno, na mambo yajayo atawapasha habari yake Roho akileta neno la unabii. Nataka uangalie kwa makini sana ya kwamba Yesu hakusema ya kwamba ushuhuda wa kubatizwa na Roho Mtakatifu ulikuwa ni kunena kwa lugha, kufasiri, kutoa unabii au kupiga makelele na kucheza. Alisema ushuhuda ungekuwa ya kwamba wewe utakuwa katika kweli, utakuwa katika neno la Mungu kwa wakati wako. Ushuhuda unahusiana na kulipokea hilo neno. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 37, mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni na ayatambue hayo niliyowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Sasa angalia jambo hilo. Thibitisho la Roho akae ndani ya mtu lilikuwa ni kukubali na kufuata yale nabii wa Mungu aliyotangazia huo wakati wake, akiliweka kanisa kwenye utaratibu. Ilimbidi Paulo kuambia wale waliodai ufunuo mwingine, aya ya 36, au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Ushuhuda wa Mkristo mwamini aliyejazwa na Roho si kuinena kweli neno, bali kupokea kweli neno na kuliamini na kulitii. Umeona katika Ufunuo sura 22 mstari wa 17, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo. Unaona, bibi harusi ananena neno lile lile analonena Roho. Yeye ni bibi harusi neno, akithibitisha yeye anaye Roho. Katika kila wakati wa kanisa tunayasikia maneno haya, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Roho anatangaza neno. Kama una Roho utalisikia neno la wakati wako, kama vile wale wa Kristo wa kweli walivyolichukua neno kwa ajili ya wakati wao. Bwana sifiwe. Labda nisome tu kwa mara ya mwisho. Kama una Roho utasikia neno kwa ajili ya wakati wako. Bwana sifiwe. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena leo tunasikia ujumbe ambao nabii aliandike kwa ajili ya wakati wetu kwenye nyakati saba za kanisa, kwamba lazima tubonyeze play. Haleluya. Hebu tuende kwenye barua ya nabii akimtia moyo bibi harusi abonyeze play kusikia neno la Bwana. Haleluya. Mungu asifiwe. Mpendwa kundi ndogo, jambo la kwanza bibi harusi ni kumlilia Baba, kumsifu, kumwabudu na kumshukuru kwa yote aliyoyafanya.
Halafu, tunatulia mbele yake na kusikiliza sauti yake ikisema nasi kupitia mjumbe wake malaika wa saba kutufunulia neno lake. Mioyo yetu inaanza kutiririka ndani yetu. Tunainuka na kupiga kelele, utukufu, haleluya, Bwana sifiwe. Katika mioyo yetu tunaanza kucheza, kuruka na kukimbia pande zote, tukiwa na wakati mzuri kama ndugu Yohana alifanya kwenye kisiwa cha Patmo. Kinachotokea kwetu ni nini? Tumeingia katika roho. Utambi wetu umezamishwa ndani ya Roho Mtakatifu, na kupitia utambi huo tunavuta maisha ya Mungu anapotupatia ufunuo baada ya ufunuo baada ya ufunuo. Ni neno kwa nguvu kamili. Roho yule yule ambaye alikuwa ndani ya Yesu, neno, yuko tena ndani yetu katika wakati huu wa mwisho. Ni neno likifanya kazi kwa nguvu na kubwa kuliko ilivyokuwa katika bibi harusi wake wa kweli. Ndugu Branham anasema, usiogope ewe kundi dogo, yote niliyo wewe ni mrithi wake. Nguvu zangu zote ni zako. Uwezo wangu ni wako. Ninaposimama katikati yako, sikuja kuleta hofu na kutokufaulu, lakini upendo na ujasiri na uwezo. Nguvu zote nimepewa mimi, ni zako, utumie. Unanena neno nami, nitalifanya. Hilo ndilo agano langu na haliwezi kushindwa kamwe. Ndugu Joseph anaendelea, hatuna hofu, kwa maana neno lake haliwezi kushindwa kwa kamwe. Nguvu zake zote ni zetu, uwezo wake ni wetu. Tunasema tu neno lake, naye atalitimiza. Lakini yeye anatuonya kwamba lazima tuwe macho katika siku zetu. Kwani kama ilivyokuwa katika wakati huo wa kanisa la kwanza, roho hiyo ingali hai. Mapache hao, miti hiyo miwili inayokuwa pamoja, kwa kila chakula kile kile, kunywa katika mvua ile ile, na kufaidika na jua lile lile, lakini zinatoka kwa mbegu tofauti. Je, tutajuaje tofauti? Mti mmoja wa kweli utakuwa kwa ajili ya neno la Mungu, na utauamini sawasawa na vile Mungu alivyompa, na ataupenda na kuutii. Wengine watakuwa mitume hawa wa uongo, mbwa mwitu wakali ambao Paulo alizungumzia. Mara nitakapoondoka watajaribu kuja kudai ufunuo, sawa, lakini kusudi lao sio kuwasaidia bali kuangamiza. Alituambia, ikiwa mtu yeyote anajiona kuwa nabii au ni wa kiroho, na atambue kwamba yale ninayowaandikia kuwa ni maagizo ya Bwana. Ndugu Joseph anaendelea, tunaamini na kukubali this message to be the commandments of God for our age. Tunaamini kukubali ujumbe huu kuwa amri za Mungu kwa kizazi chetu. Hatutabadilisha neno moja, lakini tutaamini tu yale ambayo Mungu alisema kupitia nabii wake kwenye kanda. Kutakuwa na manabii wengi wa uongo watatokea. Angalia na uone jinsi wanavyoendelea kukuambia kwamba ikiwa hautawaamini na kile wanachosema utapotea. Lakini wakati nabii huyo wa siku ya mwisho atakapotokea, ikiwa kweli ndiye nabii huyo, atakuwa akipaza sauti, rudi kwenye neno la sivyo umepotea. Hawezi kujenga juu ya ufunuo wa kibinafsi au tafsiri, lakini kwa neno. Amina na amina. Bibi harusi lazima arudi kwenye neno, arudi kwenye upendo wao wa kwanza, sauti ya Mungu kwa siku yetu kwenye kanda. Ni barua ya mapenzi kwa bibi harusi wake. Bwana asema hivi. Ni wakati jinsi gani mwingine mtukufu ambao bibi harusi atakuwa nao Jumapili saa 8 mchana, saa za Jeffersonville,
tunapoingia katika roho kusikia sauti ya Mungu kwa ajili ya siku yetu, kutuletea ufunuo wa wakati wa kanisa la Efeso 60-1205. Ndugu Joseph Branham. Hilo linahitimisha barua kutoka maskani ya Branham, kutoka kwa ndugu Joseph Branham, na maandiko ya kusoma kwa kujiandaa kusikia mahubiri wakati wa kanisa la Efeso, Matendo 20 mstari wa 27 mpaka 30, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 1 hadi 7. Bwana sifiwe. Kwa hiyo kumbuka kwamba hiyo anwani iliyoko hapo chini. Kwa hiyo kuna maombi hitaji la maombi, kwa hiyo ambayo yako hapo. Kwa hiyo Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Shalom. Na tutaonana tena kesho saa 8 mchana majira Jeffersonville. Tunalofanya ni kusikia na kutii kama jinsi nabii alivyosema. Kwa hiyo tunakaa katika nuru ya neno lake. Ni utukufu jinsi gani kwamba kile tunachofanya ni mapenzi makamilifu na kusimama hapo, kama wote watalitii na kulikubali, kwa sababu nia yetu ni kuamini na kutii, kwa sababu hiyo. Kwa hiyo sisi nia yetu ni kuamini na kutii. Mungu akubariki.